Unapoendelea kufuatia kifo cha aliyekuwa waziri wa usalama wa kitaifa Joseph Nkaissery. Kasisi mkuu wa kanisa la Kianglikana eneo la Kajiado, Gadiel Lenin, ameyasema haya siku ambayo ilitarajiwa kuwa mwenyeji wa hayati Nkaissery kuongoza uzinduzi wa chama cha wanaume na wanawake katika kanisa hilo hii leo. Kaiseri iwakusanyishe, iwakutanishe. Mambo ya milango, mambo ya manyumba katika kaunti ya Kajiado, kifo ya mzee Nkaissery iwe ni kitu ya kuleta umoja. Kwa Kenya ningependa kusema kwamba hakuna haja sisi tunampenda Nkaissery. Ni mtu wa central, sisi na central mara kwa mara. Na hatutaki kuanza ku speculate kwamba ni hivi ni hivi. Nataka kuomba kwamba ni Mungu. Na kama kuna uchunguzi unafanya, ifanywe, lakini najua mimi kwamba mimi sasa amefanya kazi nzuri na tunataka kumheshimu na kumsenda vizuri na kumpatia amani. Mtazamaji, siku moja baada ya kaimu waziri wa usalama Fred Matiang'i